nijue, alafu nitakujua pia baadaye. Asante, tunashukuru kwa hayo. Naomba sasa kwamba sijapewa orodha ya wanakwaya wengine, lakini tuko na mwimbaji Rose Cheboy. Rose Cheboy sijui yuko wapi. Karibu uweze kumtukuza Mungu kwa wimbo mmoja. Karibu umtukuze Mungu kwa wimbo mmoja. Tunapo endelea na ratiba yetu. Viongozi wetu, karibuni. Karibuni, santeni kupata nafasi hii kuja kuweza kuomboleza pamoja nasi. Asante, Rose Cheboy kama yuko, niliona mwenye amesimama. Okay, yuko pale. Asante, karibu uweze kumtukuza Mungu kwa wimbo mmoja. Tunapo endelea hivyo. Wapendwa, asanteni. Tunaomba jinsi ambavyo